la vyakula la Free Area wameshutumu maafisa wa manispaa ya kaunti ya Nakuru kwa kuwadhulumu na kuwatishia kwa madai ya kukiuka sheria ya kukaa umbali wa mita moja katika soko hilo. Kulingana na Rehab Nyambura ambaye ni mwanabiashara katika soko hilo, wauzaji wamekadiria hasara kubwa kutokana na hali hiyo licha ya kuwa waaminifu katika kulipa kodi ya kuendesha biashara zao, na sasa wanataka viongozi waliowachagua kuingilia kati kuitatua shida hiyo. Na kama ni kama area hii MCA wa area ya Free Area, kama ni chief wa Free Area, kama ni mbunge wetu Mheshimiwa Gekaria, waje watusaidie ili kila mtu apewe portion yake yenye atakuwa kiuzia bila kuharasiwa na wanyasema sijui mimi ndio chairman wa soko, sijui ndio mimi ndio wa MCA wa soko, sijui mimi ndio mwenyeji wa hii soko. Somehow kuna wenye wako na title ya masoko lakini wengine hawana. So tunapitia wakati mgumu, na kuongea ukweli kama mimi ukiniangalia hivi siwezi kaa chini niambie serikali niletee unga kwangu. Mama angu apezi pewa unga akiwa at age 92 na mimi nipewa unga at my age. So kuna uzito of a kind. Na njaa ndio itatua zaidi ya hiyo COVID. Saki kusema tuachiliwe COVID tufikie, lakini ni kungumu, ni kungumu. Kwa kauli yake aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Mututho, kaunti yafaa kutoa mafunzo ya hamasisho kwa wenyeji kuhusu hatari ya virusi vya corona. Mututho akikashifu vikali maafisa wanaowadhulumu wanabiashara ambao nia yao kuu ni kupata riziki ya siku. Juzi tumeona ajabu, ajabu kubwa sana. Askari wa county government wamemwaga chakula ya watu. Wanapiga watu. Raia sio corona. Tunapigana na corona. Make a difference. Sioni haja ya kumwaga maharagwe, sioni haja ya kumwaga chapati, sioni haja ya kuja kudhulumu watu. Jaribu wakati kama huu wa corona utengeneze vibanda ambazo zinabatana na sheria za viini. Kama ni hizi hoteli dogo ndogo hawa wananchi wanakula, semeni waingie wawili watatu, watu wawili kwa customer wawili watatu, watafunga laini. Wawili watatu wachukue take away waende. Lakini si kufunga biashara ya watu. Nikiarifia runinga TV 47 kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.